kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha, baadhi ya wakazi katika eneo la Pongwe Kikoneni huko Lungalunga kaunti ya Kwale wameanzisha mradi wa kuinua jamii kiuchumi. Mradi huo wa kikundi cha Muunyi Museo chenye wanachama 800 kitakuwa kikiweka hazina ya kutoa ufadhili kwa kuanzisha biashara na vilevile kabisa kununua pembejeo ili kuimarisha kilimo katika maeneo hayo. Wanachama wa kikundi hicho pia wanasema wataangazia ufadhili wa elimu na bima za afya hususan kwa magonjwa sugu kama saratani. Wakazi hao wanasema wengi wa wenyeji hawawezi kumudu gharama ya matibabu kutokana na ugumu wa hali ya maisha na kujilipia bima. Tukaona wache tukae pamoja tusaidiane kikilimo. Watoto wetu kupata mbasari ni shida, mpaka tusukumane apewe shilingi 3,000 ama 5,000. Unakuta ya kwamba mwingine anapita kutoka shule lakini hata shopping hawezi. Tuwe tunaweza kuwa pamoja, yule mtoto wa maskini kabisa ameshindwa na shopping, tunamfanyia shopping hata akipata msaada wa county. Lakini shopping ni changamoto, maana hii family ni maskini. Mara nyingi tutapitia hali ngumu sana, mambo na kilimo, mambo na kusomesha watoto, mambo na magonjwa ambayo saa nyingine yameibuka kama magonjwa haya ya kansa. Tumekuwa na wakati mgumu na wanachama wetu wengi hawana bima ya afya kama NHIF. Kwa hivyo tukaja pamoja ili tuweke kidogo kidogo, ili wakati mwanachama anaopitia hali ngumu hawe anasaidika na kikundi chetu cha CBO. Tumekuwa tukipitia hali ngumu ya kimaisha, wakati mambo yamekuja yametufikia. Huwa tuko na changamoto nyingi sana, yani tunapata shida na tunapata dhiki na hatufiki katika kile kiwango ambacho tunataka sisi. Sasa tukaona ni vyema tukishikana, tukiungana, tutakuwa na njia moja ya kusaidiana. Tutaendeleza hili gurudumu, maana kidole kimoja hakivunji chawa. Diposa tunaonelea ni muhimu kwamba tuungane, diposa tuonao hizo nguvu za kuenda mbele.